Nyimbo za Embarambamba Hatutaki. Tuliona Embarambamba siku moja kule stadium huko kule Nairobi. Alikuwa anakimbia mbio kama Uchawi kiwanja, anakimbia mbio mbio, anakimbizwa mpaka ikabidi Embarambamba aingizwe kwa cell kwa sababu hizo nyimbo hizo mbio zake anakimbia. Wewe unakimbia, unaimba, unakimbia mbio nyingi. Unaimba, unakimbia mbio nyingi kama Uchawi. Uchawi ndio anakimbia, anaitwa night runners. Embarambamba mimi nashuka alikuwa night runner. What's up my people? Welcome to the leading only media the city Iano show KE. Niko hapa eneo ya Mama Ngina hapa tu kuweza kupiga story kidogo hivi. Kuna huyu jamaa anaitwa Embarambamba. Ameanza kutrend pale kwa akafa for days pale nyuma kidogo, ameanza kutrend pale. Ameanza kuingia kwa social media akisema kwamba akiomba wa Kenya msamaha kwa vile vitu ambavyo amekuwa akifanya. Lakini toka kwa kale hapa ground. Je, watu wanasemaje kuhusu Embarambamba? After all that amefanya, after ile sakrazo amefanya kuleka kwa social media. So kuna jamaa mmoja hapa kidogo. Ile tezi tu kutuelezea. Anamfahamu Embarambamba kama nani na nyimbo yake kama gani? Naweza mwambia nini Embarambamba? Vipi bro? Oh, Embarambamba ni ndugu yetu kutoka Kisii. Jirani yetu kwetu wa Jaluo pale tumepakana nao. Sasa uwezi jua kama mababu zake ndio amefufuka kwa akili yake. Yuzile vitu anavyofanya ilingani na ambatani na madini ya Kiafrika. Lakini tuko huru Kenya, tunaweza paga tu content, tunaweza fanya nini mcheke. Tuko huru ndio, lakini watoto wetu tunapowazaa kesho wakitaka kutafuta talent. Hiyo ndio talent, anaweza kacheza mbele ya wakubwa wake ama waheshimiwa wako na mambo fulani wanaongea, waite hata mtoto aanze kutoa talent fulani ambapo hata mkubwa mheshimiwa fulani anaweza kumzawadi. Zile mchezo wa Embarambamba ni uchawi. Kwa kusema kweli mimi nasema ni uchawi kwa sababu haijai nifurahisha, nishaifuatilia inifurahishi. Mtu mzima anapiga suti zake, analala na anagaragara ndani ya mchanga, mara amepanda juu ya 10 na watu mwacheka tu, mnaona ni mchezo hiyo. Hiyo ni uchawi ambapo mimi kwa kisheria, ingekuwa ni kisheria ule ni mtu ambaye afaa pigwe faini ya pesa kadhaa. Kama anataka kuwa msanii afanye usanii ambaye inaambatana na nini ya maadili ya Kiafrika. Kuna nyimbo aliweza kutoa pale akasema kwamba niko uchi. Umeona nyimbo? Vitu kama hizo ukisema viko uchi, na watoto wetu pia sasa hivi hii karne ambayo tuko, watoto wetu wanaona simu. Ukienda kwa nyumba anakuambia dadie hebu leta simu. Akiingia pale kwa YouTube aone kama Embarambamba anafanya uchi. Si hata kesho utamwachia simu mkuta ametoka uchi yako hapo ni kwa nini? Kwa compound. Itakuwa picha gani? So, kando na Embarambamba, kuna huyu jamaa mwingine analimba kwamba alisema Yesu nyandue. Lakini si Embarambamba, ni jamaa mwingine hapo hivyo. Nyimbo kama ile wanaweza sema vipi? Hao wote wanafaa kushikwa na kuwekwa ndani kwa sababu hao wenye wanafanyanga makosa, mara siji mtu amefanya kidogo, wamepelekwa huko juu. Yesu ni nyandue, maana kunyandua ni nini? Hiyo ni kama hata amedharau Mungu wake. Mungu wake amedharau, anyanduliwe na Mungu tena. Wewe piga picha na urudi tena uangalie. Hiyo ni tabia mbaya. Kuna vitu inafaa ukikaa chini wewe mwenyewe fikiria kwanza. That's why wazungu wanasema think twice. Sasa watu kama Embarambamba au siji Yesu ni nyandue hawaja think twice. Hata juzi nilikuwa naona kwenye na kinomosh wakiongea pale. Ule ni mtu afai kana jamii kwa sababu tabia zake ziamba. Hizo vitu zote kama shakula pesa, hiyo ni pesa za haramu hizo. Haitamsaidia. Afikiria akifanya hivyo ndio mzungu ataona maybe huyu mtu ako nafanya mambo ya adili ya Kiafrika. Hata mzungu mwenyewe atatudharau, atasema Afrika ni watu ambao wanapenda mambo za uchawi. Kwa sababu wakati mzungu anaona kitu kama hiyo, anauliza mtu, hebu ni translate kitu mtu anajaribu kusema. Hiyo ni kutuchafulia jina sisi Maafrika, maana sana sana kama sisi vijana, watoto wetu. Sio picha mzuri, hata watu wa media sijui wanafikiria wapi wakiweka vitu kama hizo kuacha. Kama YouTube unasema waban. In fact inafaa waban hizo vitu. Vitu ya Embarambamba. Niko na jamaa hapa anataka kufanya kama vile Embarambamba anafanya. Vipi bro? Poa bro. Hakuna kulala. Yes. Unasemaje? Poa poa bwana. Poa. Niko poa kabisa. Wanasema Zakayo ashuke. Wewe Zakayo umepanda juu, inakwaje? Ah, nimepanda kama Embarambamba bila napenda kupanda miti kama mchawi. Ni a couple of days tumeona Embarambamba amekuwa kitrend pale kwa mtandao wakisema kwamba ametoa ile nyimbo ya Yesu niko uchi. Niandue. Ah, Yesu niko uchi. Sasa unasemaje? Yesu niko uchi. Kwani Yesu akouji kivipi? Hajavaa nguo ama ni vipi? Hapo ndo sijaelewa hiyo clip yake. Hajavaa nguo ama ni nini? Ama ni matusi tu anatoa matusi.
hapo sijaanza. Nyimbo wewe wimbo gospel ile. Yesu Yesu niko uji. Niko uji. Sasa hata wewe unalikuwa na mmoja hao watu walikuwa naangalia hapa akitoa hizo wimbo kama hizo. Mimi kunaweza kuongea kuhusu Embarambamba. Mimi kaenaweza kuongea kuhusu Embarambamba. Embarambamba ni mchawi. Nyimbo zake ni kichawi chawi. Embarambamba anapanda anapanda juu ya ngombe juu ana dance. Embarambamba anapanda juu ya mabati juu ana dance. Embarambamba anapanda juu ya miti juu ana dance. Niambia katika Kenya, dunia nzima usiona msanii gani anapanda juu ya ngombe akidance. Ngombe ama vitu hivyo vya kupanda ni wachawi wanapanda vitu kama hiyo usiku wakifanya nao uchawi wao. Kwa hivyo mimi naona Embarambamba vitu vyake vilikuwa kiuchawi uchawi. Kwa hivyo mwenye na mmoja mwenye anashika kamera ya Embarambamba na mwenye na watch YouTube, tabia zako ambazo mlikuwa nafanya kwa familia yenu unazitoa life. Mimi hapa kama kuna kulala. Mimi tangu nizaliwe sijai vaa suti. Na Embarambamba ananua suti mpya, anaingia nayo ndani ya matope. Analala ndani ya matope ataimba ati Yesu, Yesu, Yesu ati niko uji, Yesu. Anakuwa paka suti na kuwa chafu. Na watu wengine wanatamani suti. Sasa mimi nauliza huyu mtu kama Embarambamba, sasa ile mnatoa YouTube zake, uwe nyinyi wa producer mnaangalia wapi? Kwa hivyo sasa saa hii anzia leo nyimbo za Embarambamba hatutaki. Tuliona Embarambamba siku moja kule stadium huko kule Nairobi. Alikuwa anakimbia mbio kama mchawi kiwanja, anakimbia mbio anakimbizwa paka ikabidi Embarambamba angizwe kwa cell kwa sababu hizo nyimbo hizo mbio zake anakimbia. Wewe unakimbia, unaimba, unakimbia mbio nyingi. Unaimba unakimbia mbio nyingi kama mchawi. Mchawi ndio anakimbia, naitwa night runners. Embarambamba mimi nashuka alikuwa night runner. Lakini kama kukimbia huko kukimbia na kurukaruka ndo kitu ambacho tafanya watu ni follow wani support. Mbona nisifanye? Basi huyo sio msanii, huyo ni mchawi. Kama ana hiyo kukimbia kwake na hizo mtu msanii ambaye ile ni gospel song. Gospel song inataka discipline mana. Gospel song inataka kitu hata ukikaa na mamako na babako kumikuwatch ni kitu ambacho inakupeleka roho yako kwa mbinguni. Lakini Embarambamba nyimbo zake zote zinatupeleka kwa uchawi. Yes. Usambia kimbia mani. Ya hizo mbio zake za kupanda juu ya ngombe, juu kupanda juu ya miti, hizi ni uchawi direct, mchawi. Wimbo Embarambamba ni uchawi, ya kufundisha watu uchawi. Mimi unaona vile nimepanda juu ya miti hapa. Hizi ni tabia Embarambamba. Tabia yake akimbemba kujua miti, akujua ngombe, sijui akujua juu ya milima juu, akujua paa juu. Hiyo yote kusitu nasema huyo ni judge walk. Sasa wewe si kesho utapanda juu ya mabati, maana ushapanda kama yeye juu ya mti. Mimi sitaki mambo ya Embarambamba. Mimi nimechukua tu tabia naonyesha wa Kenya. Hizi ni tabia Embarambamba kupanda juu ya miti kama hizi akicheza cheza. Ingekuwa hii miti ni mzuri ningecheza vile Embarambamba anacheza. Kisi sitaki uchawi wa Embarambamba. Ndio niambia wa Kenya. Hiyo mambo zake ikue bana. So, wewe mwambie Embarambamba mimi ukimwangalia hapa. Embarambamba ukinisikia bwana, sikiza wewe mkisii bwana. Sisi tuna wewe ni mtu wetu wa Nyanza. Bwana, kama unataka kukua, unataka ku yani kufupi, ukitaka kuwa mchawi usiweke uchawi ama night runner na nyimbo ya Mungu. Weka basi nyimbo za dunia na hizo vitu vyake itaingiliana, lakini ukaweka nyimbo za Mungu na hizo kukimbia kwako, shame on you Embarambamba.